Joshua! Vipi mwanangu? Safi. Shwari? Shwari. Mbona kama una wasiwasi sasa? Hamna. Hujanikumbuka nini? Hamna kaka. Vipi mwanangu, habari za hapa kijijini? Habari yako? Fresh tu. Mimi bwana, nimetoka zangu hivi mjini, nimekuja kumfuata mke wangu. Mke wako? Vipi mwanangu? Au kuna shida? Hamna shida kaka. Hamna shida. Hamna shida. Basi mimi ngoja nifike home hivi. Afu wewe tutaonana baadaye, unasemaje? Hamna noma. Fresh basi poa. Mangu vipi? Mbona mkuku hivyo? Mke wangu. Wewe chatu. Nikutana na kupigwa. Na kupigwa? Ndio. Ina maana wa kupigwa amerudi? Ametoka mjini. Amesema amekuja kukuchukua. Anakuja kunichukua mimi? Yeah. Wakupigwa sana familia yake na ameshaoa kabisa. Sasa mimi anakuja kunichukua nikiwa mke wake wa pili. Kwangu mimi naogopa. Sasa unaogopa kitu gani? Hebu achana na habari za wakupigwa kwanza. Kwangu. Sema bali. Niate tokeni. Mimi bado nakupenda. Haya, njoo mzike ndani. Asante. Salama, habari hapa kijijini? Hapa kwenu. Jua limewaka huku. Huko ni kawaida. Siku nyingi sana jirani hujaonekana. Ni kweli. Unajua tena katika majukumu huko mjini. Hata kama kupambana ndo usije kusalimia hata familia. Nimekuja kumfuata mke wangu. Niende naye. Mke wako yupi? Jirani. Kwani wewe mke wangu umfahamu? Maana najua mimi mke wako uliokuwa unaishi naye zamani alishaolewa. Aliolewa na rafiki yako yule mweupe, sijui Mwarabukoko, uliokuwa unashinda naye yule. Wanaishi huko bondeni, karibu na kwa mzee Chengura. Unachokiongea una uhakika? Ninayoongea ni ya ukweli, tena haki ya Mungu, nina uhakika na naweza kukupeleka. Sawa. Baadaye. Mwaka huu nataka tulime sana mazao.
Nimeamini maziwa ni sumu kwenye sumu. Mke anauma bro. Kumbuka nimekutoa wapi. Nimekupokea. Sikujui ulikotokea. Na sijui unaishi wapi. Ila nikakubali kuishi na wewe. Mke anauma bro. Maumivu ninayopitia hapa ni zaidi unavyofikiria wewe. Wa kupigwa na mke wake wamefikia wapi? Sasa huyu kazi ametuchafua hapa kijijini wanawake. Yaweza akamchanganya rafiki yake na mume wake, naingia akilini hiyo kweli. Hata mngekuwa ni nyinyi hapa. Nasikia ana mimba. Ana mimba? Makubwa. Alafu ya miezi 3. Makubwa. Najua una maumivu na uchungu pia, lakini hata hivyo tumshukuru Mungu uko salama. Ukufanikiwa kuanzisha familia na mimi, lakini ulivyoenda huko mjini Mungu alikujalia ulianzisha familia yako. Hivi aliyokupa taarifa hizo kwamba mimi nimeoa ni nani? Mjomba? Ndio. Maana wewe uelewi chochote. Hivi mjomba, mimi nimekosea? Mbona namheshimu sana, na pia tunawasiliana sana. Kwa nini ameamua kunifanyia hivi? Kwa pesa zangu zote ambazo nilikuwa namtumia, na maana hazina faida yoyote. Na hapa nilipo mimi ni mama mtarajiwa, yaani namaanisha nina ujauzito. Unasema? Alafu usitubuguzi kwenye ndoa yetu, si umenielewa? Ndio hivyo jamaa wangu. Nimekosea sana wa kupigwa. Na chanzo ni yule mwanamke. Katika hili ndugu yangu, naweza nikatoa majibu mawili. Jibu la kwanza, naweza kusema kweli umemkosea, kwa sababu alikuwa ni mwana wetu. Alikuwa msela wetu. Na tulikuwa tunaishi naye hapa bega kwa bega. Kuna mambo mengi ametusaidia na yetu tumemsaidia. Yaani kifupi alikuwa ni damu yetu. Lakini kwa upande mwingine wewe hujakosea. Kwa sababu gani? Ni miaka mingi imepita hapa na ni siku nyingi zimepita toka yeye atoke katika hiki kijiji na hakuwahi kurudi. Sasa kosa lako liko wapi? Na mmeshaanzisha msingi wa mapenzi na huyo mtu mwingine ambaye alikuwa mke wake. Sasa utamwacha wakati kipenda roho ula nyama mbichi? Utaweza ukamwacha huyo mwanamke? Ni kitu ambacho kiwezekani. Unajua yule ndo alinipokea. Naelewa kila kitu. Yaani mimi asingekuwa kupigwa, ilikuwa kufa mimi. Nakumbuka hata ile siku ambayo unakuja katika hiki kijiji, vile mlivyokuwa mnapita pale nyumbani kwetu. Lakini katika yote ni miaka mingi imepita. Wewe una haki ya kumpenda mtu yoyote na nyinyi mmeshapendana.
Sasa kitu gani hiyo ambacho kinakufanya unakuwa kama vile akili zinaruka? Kwa nini unakuwa na wasiwasi rafiki yangu? Mimi naogopa. Hapana, usiogope. Usiogope kitu chochote. Kwa sababu kupendana haikatazwi. Nyie mmeamua mmeshapendana. Tatizo liko wapi? Mimi naogopa. Hapana, usiogope. Usiogope kitu chochote. Kwa sababu kupendana haikatazwi. Nyie mmeamua mmeshapendana. Tatizo liko wapi? Okay. Sawa. Unajua mwanangu, sitaki kuamini kuwa eti huko mjini ulikoenda mwanangu eti ulitunza mpaka muda huu. Ningekuwa ni mtu wa kupita na wanawake, ningepita na wanawake wengi sana mjini, lakini mwanangu mimi niliutunza kwa sababu nilijua huku kijijini mke wangu atakuwa ananisubiri. Wewe noma kaka. Ila katika mahusiano ya kimapenzi mwanamke kuvumilia hata wiki 3 tu sidhani kama anaweza. Ila wewe huko umekaa ni miaka mingi kaka, yaani miaka mingi mno yani. Sijui kama unanielewa hapo. Inauma sana lakini unajua kwa jinsi nilivyokuwa namwamini mke wangu, sikutegemea kama angetokea yote haya. Ina maana kwamba wewe kitu hicho kwa unakifanya ulikuwa na kama bahati nasibu. Yaani unacheza na bahati nasibu kwamba mke wangu nikamkuta na mimi mwenyewe amenitunzia. Ila sema roho yangu inapokuja kuniuma mwanangu, yule jamaa ni rafiki yako ambaye umemuokota. Mimi hata simjui ametoka wapi, sijui ni nani, sijui familia yake ipo wapi. Ila ndugu yangu kamuokota na ukamuhifadhi ndani. Na wewe ni kama baba kwake ukamlea. Ulikuwa kwa sababu unampa kila kitu. Ni bora hata mke wako angeenda kuolewa hata na mwanaume mwingine tofauti na yule, ameolewa na rafiki yako. Inauma mwamba, hata ningekuwa ni mimi ningeshinda kukaza hizi. Noma mwanangu. Kwa labda kamanda, labda ulichokifikiria ni kitu gani? Kwamba je, umchukue mke wako, umrudie au vipi? Labda kuna kitu ambacho umewaza. Mimi hapa nilipo nina plan B. Na hiyo plan sitaitumia sasa hivi. Kwa baadaye kidogo. Bali. Sawa fresh tu mwanangu. Sema nini? Ni muda mrefu kijijini hapo muondoka, ni bora angalau ungekata siku 2-3. Tuendelee kuishi wana, maana tulikukumbuka vile vile. Si unajua? Hapana. Unajua mimi sasa hivi angalau mjini mimi kidogo nimeshajipata. Kwa hiyo ukisema nirudi hapa kijijini, maisha niliyokuwa ninayoishi mjini na maisha ninayoishi hapa kwa ujumla sitaweza kuishi. Na nikiendelea kukaa hapa itaendelea kuniuma zaidi. Ndio hivyo mwanangu. Hivyo. Sema safi kaka, kwa sababu mwenyewe hapa huu muda unataka niende zangu msini kachukue ng'ombe yangu. Usielewa tena sisi bila majembe huku mtena tuishi. Tabii tulime ndo tule, tuchunge ndo tuishi. Kwa hapa nataka nikachukue mifugo hivi niapeleke mtaa. Usielewa kaka? Sema fresh, mimi mwenyewe natakia nielekee mjini. Ila mwamba, simu mwamba, yaani simu ziite kaka. Usiwaze. Angalau kidogo. Hapo pigwa. Ulishaanza kajero kamocha, sielewi ndugu yako. Hilo limeisha. Sio nini kaka? Nakubali kaka. Fresh. Pamoja damu. Ila inauma kaka. Haina noma mwanangu, samitu. Samani wa kupigwa. Bila samani. Sasa nataka nikuulize, unaenda mjini? Ndo naenda mjini muda huu. Unajua mimi wa kupigwa. Mimi tokea zamani nilikuwa nakupenda. Sema ndio hivyo tu, mwanamke wako alikuwa amewahi. Ila pole kwa yule ambaye amekukuta. Ila jua kama hujapoteza nafasi yoyote. Unajua mimi nakupenda.
na mke wako ameshakuchiti. Kampenda ambaye nampenda. Nilichokigundua kwamba hata we mwenyewe ni msaliti. Hapo ulipo sio kwamba unanipenda, ila unatamani kwamba uende na mimi mjini kwa sababu unaishi mjini, na hapa umefeli, na hivi naelekea mjini.